Nazipongeza bodi za wakurugenzi na managementi na za makampuni hayo kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa, na hivyo kupata faida iliyosababisha leo au muweze kutoa gawio kwa wabia wenu ikiwemo sisi serikali. Tunawashukuru sana. Sasa TASAC, hongereni pia, mmejitahidi, na BRELA hongereni sana, mmejitahidi. Nadhani mwakani mtafanya vizuri zaidi. Nitumie fursa hii pia kuzipongeza bodi za wakurugenzi. Hebu wenye viti simameni. Nilikuwa naangalia wanapokuja na cheki hapa. Wale wenye viti ambao wamekuja kupeleka cheki wako nakuja vichwa vinene kweli, wako hivi. Sasa wale wengine ambao bado cheki zenu hazijasogea, jitahidini. Simamieni mashirika ili mwakani zipokelewe cheki nyingi zaidi. Kwao nawapongeza wote kwa kazi nzuri mnayofanya. Kundi la taasisi ambazo zinachangia 15% ya mapato ghafi na michango mingineyo serikalini. Tutaanza kama tulivyotangaza, kampuni ya kwanza ni mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA, ambayo wanawasilisha hundi ya bilioni 153.9. Makofi kwao TPA. Asante, makofi tena kwa TPA. Mheshimiwa Rais, taasisi ya pili kwenye kuchangia 15% kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka huu wanaleta bilioni 34.7, mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Asante, makofi tena kwa TCRA. Asante. Mheshimiwa Rais, taasisi ya nne ni TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania, ambao wao wamechangia bilioni 19.1. Leo ilikuwa ni siku ya gawio ambapo TASAC nasi tumewasilisha hundi kwa ajili ya gawio ambalo tumelitoa serikalini. Kiutaratibu TASAC kama mashirika mengine ya umma tunatakiwa kuchangia 15% ya pato ghafi la shirika katika mfuko mkuu wa serikali. Hundi ambayo tumewasilisha leo ni hundi yenye thamani ya shilingi bilioni 19.057. Hii ni kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023-24. Na kiwango hiki ni kiwango ambacho kimekuwa kikiongezeka.
kutoka miaka ya nyuma, na sasa tumeweza kufikia kiasi hicho ambacho nimekitaja cha bilioni 19.057, na hii imetokana na mazingira mazuri ya biashara ambayo yamewekwa na serikali awamu ya sita, ambayo imewezesha shughuli za kiuchumi kufanyika. Na kwa sababu hiyo TASAC tunapotekeleza majukumu yetu ya kiudhibiti, tunapata mapato kutokana na shughuli za udhibiti, ikiwa ni pamoja na ada ya leseni. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watoa huduma wengi zaidi sasa hivi wameingia katika kutoa huduma katika maeneo ambayo yanadhibitiwa, na kwa sababu hiyo TASAC tumeweza kupata mapato ambayo yametuwezesha kutoa gawio serikalini. Hiki ni kiashiria kimojawapo ambacho kinaonyesha namna ambavyo mazingira ya ufanyaji biashara nchini yamezidi kuimarika, na nimesema hiki ni kiwango kikubwa kabisa ambacho tumeweza kukitoa. TASAC ni kati ya taasisi tano bora ambazo zimewasilisha gawio serikalini, na hii imetokana na kutekeleza majukumu yetu kwa ukamilifu, na mazingira ya ufanyaji biashara ambayo yamewezesha watoa huduma wengi zaidi kushiriki katika utoaji wa huduma ambazo zinadhibitiwa. Kwa sababu hiyo tumeweza kukusanya kiwango ambacho tumekiwasilisha serikalini. Kwanza tuishukuru serikali kwa kuweka mazingira bora ya ufanyaji utoaji huduma, lakini kwa kutuwezesha kutupa nyenzo zote muhimu ambazo zinatuwezesha kutekeleza majukumu yetu ya udhibiti wa sekta ya usafiri majini, na pia kuongeza watoa huduma katika sekta hii. Kama ambavyo nafahamu, kuna uwekezaji wapi ambao tayari wamekwishaanza kutoa huduma katika bandari yetu ya Dar es Salaam, na matarajio ni kwamba watoa huduma hawa watasababisha shughuli za kiuchumi nchini kuimarika zaidi. Na kwa sababu hiyo katika miaka ijayo ni matumaini yetu kwamba TASAC tutakuwa na uwezo wa kupeleka gawio kubwa zaidi serikalini. Ndugu mdau, unakaribishwa kutembelea YouTube channel yetu ya TASAC Online TV, ambapo utapata kujua mambo mengi kuhusiana na shirika la wakala wa meli Tanzania na majukumu yake yanayotekelezwa kwa mujibu wa sheria ya wakala wa meli. Lakini pia usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook, Twitter au X, pamoja na LinkedIn. Kwa taarifa zaidi, tembelea tovuti yetu www.tasac.go.tz. Karibuni. Usikose kuangalia. Wote mnakaribishwa. TASAC, shirika la wakala wa meli Tanzania. TASAC.